saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Ujambo, leo ni Jumatatu Julai 4, 2022. Mimi ni Skola Kisangana, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi visiwani Zanzibar anasema mchakato wa katiba mpya ni swala linalotakiwa kuwepo na ni la lazima kwa Tanzania. Mchakato wa katiba si swala la kwamba uwepo usiwepo, ni swala la kwamba namna gani tuende na mchakato wa katiba, ni swala la lazima kwa Tanzania. Polisi nchini Denmark imethibitisha kuwa watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa nchi hiyo, Copenhagen. Na utasikia umuhimu wa mji wa Bukavu uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fursa ni nyingi katika mji wa Bukavu, kiasi cha watu kinaonyesha kama ni soko kubwa kwa vitu vingi sana. Tuna utamaduni ambao unakuwa wa kipekee, pia tunakuwa na vyakula vizuri vitamu sana, matunda nyingi sana. Mwanzo wa juma leo, msikilizaji karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu. Shukrani Skola. Watu watatu wameuawa baada ya mtu mmoja mwenye silaha kufyatua risasi katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa Denmark, Copenhagen. Mwanamume mmoja raia wa Denmark mwenye umri wa miaka 22 amekamatwa na polisi kuhusiana na tukio hilo. Esther Lombano na maelezo zaidi. Mkuu wa polisi wa Copenhagen Soren Thomasen amesema hili ni tukio la nadra sana kutokea nchini humo. Picha ambazo hazijathibitishwa ambazo zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinamuonesha mwanaume mmoja akipita katika jumba la maduka la Fields mashariki mwa jiji hilo akiwa na bunduki. Mashuhuda wa tukio hilo anasema mshukiwa alifyatua risasi moja kwa makusudi kwa watu waliokuwa karibu na eneo hilo la maduka. Vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa dhidi ya Mali na mataifa jirani vitaondolewa baada ya jumuiya ya kiuchumi Afrika Magharibi kukubali mpango wake wa kufanya uchaguzi na kurejea katika utawala wa kiraia ifikapo mwezi Machi mwaka 2024. Hakuna mwanachama wa jeshi la junta anayestahili kugombea kiti cha urais, na hata hivyo taifa hilo litasalia kusimamishwa katika umoja huo hadi pale utawala wa katiba utakaporejeshwa. Viongozi hao wa Afrika Magharibi pia walikubali ratiba ya miaka miwili kurejesha demokrasia nchini Burkina Faso, lakini walikataa kipindi cha mpito cha miaka mitatu kilichopendekezwa na Gini. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kuondoka kwa vikosi vya Ukraine katika mji wa Luhansk mashariki mwa nchi hiyo. Kujisalimisha kwake kunatoa udhibiti wa eneo lote la Luhansk kwa Urusi na kuelekeza tena kampeni kwenye eneo jirani la Donetsk, ambapo miji sasa inakabiliwa na mashambulizi makali zaidi. Florian Kaijage na maelezo zaidi. Zelensky amesema hatua hiyo ni kuokoa maisha ya wanajeshi na kwamba akiwa na silaha mpya na za kisasa zaidi vikosi vyake vitaweza kuuteka tena mji huo. Lakini mwandishi wa BBC mashariki mwa Ukraine anasema hivi sasa kasi iko kwa Urusi. Hapo awali waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema vikosi vyake vimeteka Luhansk na kuchukua udhibiti kamili wa eneo la Luhansk. Urusi imeweka wazi kuwa kudhibiti Donbas, eneo la viwanda linalohusisha pia Luhansk na Donetsk, ni kipaumbele cha kimkakati. Mamizi wa masuala ya dharura Australia ametaka mabadiliko ya tabianchi kuchukuliwa kwa uzito zaidi kufuatia mafuriko ya hivi karibuni yaliyoathiri eneo la New South Wales. Kiongozi amedokeza kuwa kuongezeka kwa ukawaida wa majanga haya na kusema kuwa kuna haja ya uwekezaji mkubwa katika mipango ya kukabiliana na majanga. Mamlaka za maji za kikanda zimesema kuwa mabwawa yote makubwa katika eneo la Sydney yameanza kufurika. Hii ni BBC. Muhtasari wa habari za ulimwengu umesoma kwako kulia kwangu studioni hapa na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikutangazia kwenye FM na radio ya shirika wetu nchini Tanzania ni kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Zanzibar FM visiwani Zanzibar, na internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masud Othman amesema tayari imedhihirika kwamba swala la katiba mpya Tanzania ni lazima, hivyo linahitaji sasa ni kuamua namna kutekeleza hitaji la Watanzania linalobainishwa katika ripoti mbalimbali. Kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi Zanzibar ameiambia BBC katika mahojiano maalum na mwenzangu Roncliffe Odit kwamba tayari Watanzania wamejifunza masuala mengi yanayohitaji mwongozo madhubuti wa katiba mpya. Mchakato wa katiba si suala la kwamba uwepo usiwepo, ni suala la kwamba namna gani tuende, kwa sababu ulianza mwaka 2013 ukaendelea ukamalizika mwaka 2014, na bahati mbaya tu kwamba ulivoanza, yani spirit yake ukiangalia kwenye sheria, ukiangalia na utaratibu uliotumika na mpaka ulivomalizia, bahati mbaya haukumalizia vizuri. Ulianza vizuri sana lakini haukumalizika vizuri. Lakini kwa ujumla, kwa maana hiyo, ni kwamba ukitizama maoni ya wananchi yaliokusanywa, ukitizama na hoja zilizotolewa katika maoni ya wananchi, hoja zilizotolewa wakati ule na wataalamu pia, kwa sababu kuna wataalamu mbalimbali walishiriki, hoja zilizotolewa na wanasiasa, maoni yaliokusanywa, na hatimaye rasimu ya katiba ambayo iliandaliwa na tume ya katiba maarufu tume ya Jaji Warioba, unakuta yenyewe inakuambia kwamba suala la kuwa na mchakato wa katiba ni suala la lazima kwa Tanzania. Lakini mimi huwa napenda kusema jambo moja ambalo pengine Watanzania tunalisahau, ni kwamba baada ya mchakato wa katiba ule 2014 ulipomalizia, baadaye Mungu akatuletea labda kipindi cha mafunzo zaidi, ili tuone hata tunapata katiba ya namna gani, kwa sababu miaka mitano hii ya awamu ya tano ya uongozi wa Rais Magufuli umetupa mafunzo mawili makubwa sana. Kwanza umetupa mafunzo ya kwamba kuna mambo mazuri kumbe Tanzania tunaweza tukafanya, lakini pengine yanahitaji usimamizi madhubuti, yanahitaji ujasiri, yanahitaji ile uthubutu. Lakini pia tunahitaji kwamba kadri tunavotaka mambo mazuri, na kumbe yanawezekana kufikiwa, lakini tunahitaji pia kuwa na mfumo wa kitaasisi, mfumo wa kikatiba, mfumo wa kisheria, mfumo wa kiutawala ambao tutaweza kupata mambo mazuri kwa sababu tunao uwezo wa kuyapata. Swala hilo halina mjadala, lakini baadhi ya wadadisi wa kisiasa wamekuwa wakihoji hii hatua ya karibuni zaidi ya chama tawala, na kusema kwamba huenda CCM sasa ikataka kuteka nyara swala hili, na labda yale ambayo nyinyi kwa mfano kama ACT Wazalendo mngependa kuyafikia siweze kuwafikiwa. CCM ni CCM, watu kuwa na hofu hizo si za bure, zimetokana na walioyaona kutoka kwa CCM kwa miaka hii ambayo mambo mbalimbali yamekuja, na hasa hili la mchakato wa katiba. Waswahili tunasema ukiumwa na nyoka, ukiona ungongo utashtuka. Sasa kwa hivyo hii hofu ya wananchi si kwamba ni ya bure, ni hofu ya halali, ni hofu ya haki, kwa sababu kwa kweli usimamizi ule ulivyoendeshwa haukuwa nzuri. Tanzania tulitumia pesa nyingi sana, muda mwingi sana, lakini baadaye matokeo yake hayakuwa mazuri. Lakini mimi nasema kwamba mchakato wa katiba wa sasa hivi unahitaji kuangalia zaidi ya vyama, mbele ya vyama, tuangalie picha kubwa zaidi, picha pana zaidi, kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umetaja kwamba tusitizame chama, lakini wadau wengine wa kisiasa wamekuwa kitaja kwamba ACT Wazalendo nashikilia zaidi kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi hata kuliko inavyotaka katiba mpya kwa ajili ya Watanzania. Nadhani ni tafsiri potofu ya msimamo wa ACT Wazalendo. Tunachosema ACT Wazalendo ni kwamba mchakato wa katiba uanze, tena uanze sasa hivi. Swala ni njia ya kupita kufika kwenye katiba mpya. Lakini la pili kubwa ni kwamba hata leo kwa mfano tukipata tuanzishe huo mchakato wa katiba, tuseme ile ile tu ya Warioba, sasa si inabidi iende kwenye kupigiwa kura ya maoni na wananchi, ndio kwa sababu ndio watakwenda kuitunga. Baada validation ya wananchi ndio itakuwa katiba. Hivi ni kweli tume hii ambayo imefanya yote iliyofanya 2020 ndio kweli tunakwenda kuiamini kuipa kazi hiyo na tutegemee matokeo mazuri? Kwa hivyo tunachosema sisi ni tume huru kuelekea katiba mpya, kwamba tuanze kwanza kwa kuunda tume huru. Na kuunda tume huru huhitaji mobilization ya ama resources ama vifaa. Unachohitaji ni kukubaliana matatizo yako wapi na yamekusanywa maoni, ni kupeleka bungeni yakapitishwa, ikaundwa tume huru ya uchaguzi, siku ya pili ukaanza mchakato wa katiba mpya. Na hata kabla ya hapo, haya mengine yanaweza yakafanyika hata kabla hii tume huru kuundwa. Mheshimiwa Makamu Rais, haya yote yakiwa hivyo, je, itawezekana Tanzania kuwa na katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2025? Kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza akakupa
dhamana au akakupa uhakikisho kwamba hilo litawezekana kwa sababu mbalimbali. Kwanza Watanzania nadhani kwa muda mrefu tumeona kwamba haya mambo ni jukumu la viongozi. Mimi niseme mwamko wa Tanzania katika vipi nchi yao iendeshwe bado uko nyuma kulinganisha na nchi nyingi kwa kweli. Watu wameamini zaidi viongozi, wameamini zaidi wanasiasa. Na lakini na la pili kubwa ni kwamba haya mabadiliko ni swala la mindset. Unataka kufikia kitu gani? Ndio kama ile nilotanguliza kwamba na wasiwasi wangu kwamba hayo maono kwa wengi ambao wanahusika kwenye mchakato huu na taasisi zetu nyingi, na ukichukulia na taasisi zetu nyingi bado ziko dhaifu, lakini tuna na vyombo na taasisi mbalimbali vya kusimamia sheria ambazo haziko katika kiwango ambacho, kwa hivyo risk kama unapima risk ni kubwa zaidi. Itakachotegemea sasa ni utayari na utashi wa kisiasa ambao viongozi watakuwa nao. Tukiwa swala la uchumi, Mheshimiwa Makamu Rais, maeneo mengi duniani kwa sasa yanapitia kipindi kigumu sana cha kiuchumi. Mfumuko wa bei za bidhaa na hali ngumu sana ya kiuchumi. Hali ikoje hapa Zanzibar? Na sisi hatukuachwa na janga hilo. Kwa kweli niseme sisi tuliathirika sana kwa sababu uchumi wa Zanzibar unategemea zaidi huduma. Huduma kwa maana ya zaidi kwa sasa hivi utalii, lakini na pia huduma nyingine, biashara ya kawaida. Kwa kiasi kikubwa takriban kila sekta iliathirika, lakini alhamdulillah sasa hivi tumeanza kurejea katika mzunguko tena ule ule wa kiuchumi ambao ulikuwepo kabla ya COVID. Unapotaja kurejea katika hali nzuri ya kiuchumi, makadirio ya Zanzibar yanataja kwamba uchumi mwaka huu unatarajiwa kukua kwa angalau 6.8% hivi. Sasa unapozunguka mitaani bado watu wanalalamika sana, bei ya bidhaa zimepanda na hali yao mfukoni haionekani katika hii 6.8% ya ukuzi wa kiuchumi. Nini ambacho nyinyi kama serikali mnafanya kushughulikia hali hiyo? Kwanza nadhani ni ukweli tu kwamba ile hesabu ya kiuchumi na hesabu ya kimaisha si lazima kwamba ziende sapamba, sababu hesabu ya kiuchumi wanaposema 6% utachukua kila kinacholetwa. Kwa mfano tunategemea mara hii utakuwa na uwekezaji mkubwa wa serikali kwa kupitia misaada na mikopo inayochukua inaingia kwenye hesabu. Kuna wawekezaji binafsi nao inaingia katika hiyo hesabu ya ukuaji wa kiuchumi. Lakini kwa wananchi ni kweli kwamba hali bado haijakaa sawa. Na hali haijakaa sawa si kwa sababu tu ya janga la COVID. Lakini mimi nasema kwamba hata kabla COVID kwa wananchi hali haikuwa eti nzuri hivyo pia. Kwa sababu kuna mambo tu ya msingi pengine kama serikali hatukuwa pengine tumeafikia katika kuyatekeleza. Kwa mfano, unasema utalii utakuwa. Lakini utalii utakuwa, serikali itakusanya mapato. Tumtezame mwananchi wa kawaida wa Zanzibar. Atafaidika vipi na hii kukua kwa utalii? Makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, Othman Masoud Othman, akikamilisha mazungumzo na mwandishi wa BBC John Clifford. Na msikilizaji, utapata mahojiano hayo kwa kirefu zaidi katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia saa 12:30 jioni, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, kadhalika Instagram, lakini na tovuti yetu bbcswahili.com. na sasa moja kwa moja naungana na mwenzangu Omar Mkabara, tunakwenda viwanjani. Namna nianzie barani Afrika, ambako michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa maana ya AFCON iliyopangwa kufanyika mwakani 2023 imesogezwa mbele na sasa mashindano haya yatachezwa 2024. Michuano itachezwa kuanzia Januari na Februari 24. Na sababu kubwa kuweza kusogezwa mbele kwa mashindano haya ni kwamba mwezi Juni na Julai nchini Ivory Coast, ambako ndio wenyeji wa michuano hiyo, kutakuwa na mvua kubwa. Rais wa shirikisho la soka Afrika anasema wamefanya maamuzi sahihi ili kuweza kuepusha hatari ambazo zingeweza kujitokeza. Nikisalia barani Afrika, ile michuano kombe la mataifa Afrika kwa wanawake inayo pia inaendelea kushika kasi, ambako jana ilikuwa ni siku ya pili baada ya uzinduzi kupigwa Jumamosi. Katika michezo ambayo ilichezwa hapo jana, timu ya taifa ya Uganda walilala mbele ya Senegal kwa kuchapwa kwa goli mbili bila majibu. Kameruni wao walitoshana nguvu na Zambia kwa sare bila kufungana, wakati Tunisia wakitakata kwa ushindi mzito wa goli 4-1 dhidi ya timu ya taifa ya Togo. Leo kutakuwa kunaendelea harakati za michuano hiyo, ikipigwa michezo miwili, ambako timu ya taifa ya Nigeria Super Falcons watashuka dimbani kwa kabili Afrika Kusini, ama unaweza kawaita banyana banyana. Mechi nyingine ambayo itakuwa inapigwa leo ni Burundi watatupa karata yao dhidi ya timu ya taifa ya Botswana. Na katika taarifa zinazohusu usajili,
kupitia kwenye ukurasa wa Instagram klabu ya soka Yanga imetangaza kwamba kiungo wake Bernard Morrison amerejea kwenye klabu ya kitokea Simba Sports Club. Morrison anarejea Yanga baada ya kuondoka klabu hiyo kwa miaka miwili iliyopita na kutimkia kwa mahasimu wa Yanga klabu ya soka ya Simba. Lakini kule barani Ulaya, beki wa Kiholanzi Tyrell Malacia alifanya vipimo vya afya vya kwanza hapo jana na anatarajiwa kufanya vipimo vya afya vya pili leo hii ili kuweza kukamilisha dili yake ya uhamisho kujiunga Manchester kitokea Feyenoord kwa ada ya pauni milioni 15 na kuna nyongeza ya pauni milioni 2, na mchezaji huyo anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka 5 na kukiwa na nafasi ya kuongeza mwaka mmoja. Katika mpira wa kikapu, Golden State Warriors wamemuongeza mkataba nyota wake Kevon Leroy kwa mkataba wa miaka 3. Semi ni hayo tu kwenye michezo asubuhi. Karibu tena matangazo ya Amka na BBC, msikilizaji kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo: makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi visiwani Zanzibar asema mchakato wa katiba mpya ni swala linalotakiwa kupewa nani la kipaumbele na la lazima kwa Tanzania. Polisi nchini Denmark imethibitisha kwamba watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen. Na utasikia kuhusu umuhimu wa mji wa Bukavu uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 saa za Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Polisi nchini Denmark imethibitisha kuwa watu watatu wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya baada ya kupigwa risasi katika kituo kimoja cha maduka katika mji mkuu wa nchi hiyo Copenhagen. Akitangaza vifo hivyo, mkuu wa polisi Søren Thomasen anasema mwanaume raia wa Denmark mwenye umri wa miaka 22 amekamatwa kuhusika na shambulio hilo. Thomasen anasema hili ni tukio la nadra sana kutokea nchini humo, kama anavyoripoti David Nkia. Milio ya risasi ilitawala kila kona ya duka hilo kubwa la manunuzi ya vitu mbalimbali mjini Copenhagen. Baada ya shambulizi hilo, polisi ikaweka ulinzi mkali katika eneo hilo na mengine mengi ya Copenhagen. Søren Thomasen ni mkuu wa polisi katika jiji hilo. Tunachozingatia sasa ni kujua kama mshukiwa alikuwa akifanya jambo hili mwenyewe ama kuna ushawishi kutoka upande wote ule ama kulikuwa na usaidizi kutoka upande mwingine. Kwa sasa hakuna kinachoonyesha kuwa kulikuwa na watu nyuma yake. Walioshuhudia tukio hilo wamezungumzia kuhusu hofu miongoni ni mwanunuzi, huku milio ya risasi ikisikika ndani ya jumba la maduka la Fields kusini mwa jiji hilo. Miongoni mwa mashahidi aliambia kituo cha runinga cha TV tu kwamba mshukiwa alikuwa amebeba bunduki kubwa akizunguka nayo kila sehemu ya duka hilo. Nimesimama karibu na duka la kununua nguo ambapo ama kwa hakika tulisikia risasi na watu wakaja mbio na wote wakaanza kukimbilia ndani, kisha tukawa tumesimama pale tukijaribu kujua nini kilitokea. Ndipo tukasikia risasi kutoka upande wa pili, risasi mbili tatu, kisha watu wakaingia hofu na kuanza kukimbia kuelekea njia za kutokea. Kisha watu wakarudi kwa wingi na watu wakaingia kwenye maduka na uzio wa maduka ukafungwa haraka sana. Ni mara ya kwanza kuona baadhi ya watu wakiwa wametapakaa chini wakivuja damu. Ilibidi tujifiche ndani ya duka hilo. Fields ndio kituo kikuu cha ununuzi nchini Denmark chenye maduka na migahawa zaidi ya 140. Mwimbaji wa Uingereza Harry Styles alitarajiwa kutumbuiza katika ukumbi uliopo maili moja kutoka eneo hilo. Waandalizi waliandika kwenye mtandao wa Facebook kwamba tamasha hilo lingeendelea baada ya ushirikiano wa karibu na polisi. Muda mfupi baada ya tukio hilo, familia ya kifalme ya Denmark ilitangaza kwamba hafla ya kupokelewa kwa mwanamfalme Frederick imeahirishwa. Hafla hiyo ilikuwa imeandaliwa kusherehekea Denmark kuandaa hatua tatu za awali za mashindano ya Tour de France. Booster Emil, mwandishi wa habari katika mji wa Copenhagen, ameelezea eneo ambalo shambulizi hilo lilitokea. So the area is kwa hiyo eneo hilo lipo kilomita chache nje ya Copenhagen. Ni maduka makubwa, ni moja ya maduka makubwa nchini hapa. Ni kawaida ambapo familia hufika, watu wa kila aina hufika kufanya ununuzi. Eneo hilo linafikika sana kupitia treni. Watu wengi hufika kutembelea duka hilo. Kwa wakati huu treni zimesimama kufanya kazi. Hilo pia ni la hivi punde zaidi.
lakini ndio tu tunafahamu kwa wakati huu. It's more or less all we know at this point. Ni taarifa yake David Nkia. Mji wa Bukavu uliopo mashariki mwa DRC unatajwa kuwa miongoni mwa sehemu muhimu zaidi za uwekezaji nchini humo kutokana na kupatikana katika eneo ambalo linavutia zaidi kwa shughuli mbalimbali za biashara ikiwemo uvuvi. Meya wa mji huo Bilubi Meshak anasema mji huo una makabila mbalimbali ambayo hufanya shughuli tofauti zinazokuza uchumi. Licha ya kuwa na usalama mdogo katika baadhi ya maeneo ya mashariki mwa DRC pamoja na ufinyo wa miundombinu, mji huo wa Bukavu unaonekana kukua kila uchao. Mwandishi wa BBC Karorobi amezungumza na meya wa mji huo na kwanza anaelezea kwa nini baadhi ya